Hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Ama ni kitu gani ambacho umefunzwa kwenu? Tuseme kwenu umefunzwa kupenda penda tu. Tambua kitu kimoja tu. Uzuri wa mwanamke ni kujistiri na wala sio kuvaa viguo ambavyo vinaweza kushawishi watu wengine. Hapo itakuwa wewe sio mzuri. Hapo itakuwa wewe unajifanya kuwa mzuri ili wakupende watu kuonekana kama wewe ni mzuri. Tambua heshima yako. Usipelekee utu wako kufedheheka kuwapa watu maneno ya kukuongelea wewe kila leo na kesho. Ukisema unapenda utapenda vingapi kwenye dunia? Tambua thamani ya mtu ambaye anakupenda. Kapoteza muda wake mwingi kukupenda wewe. Kakutambulisha kwao. Kakununulia vitu vingi ambavyo unavihitaji. Leo hii unamwambia kama umpendi. Utamsababisha maumivu makubwa kwenye moyo wake. Usisubutu kumwambia mtu kama umpendi wakati unampenda kwenye moyo wako. Basi mpende. Usiseme unampenda kwa muonekano wake tu ama kwa vitu vyake tu ambavyo uko navyo. Tambua thamani dada yangu. Ukisema unapenda utapenda vingapi?